Maombi ya kwanza, sante kwa nyinyi nyote, na heshima zangu kwa wazee atongolia anga ndole ruguru naongia. Nasema asante sana kwa kunipatia heshima ya kuniambia niongoze Embu County. Nipigiwe makofi. Kwa sababu hiyo ndiyo ituleta ya kwalia maita maili. Nina maondo mengi na vangete ngari ya kumadhazita. Na nimeenda kugao. Tumekuwa tukienda kanywa mbora kukutana. Na niliambia watu wangu, wakamati wangu yangu, nikasema hatuendi kanywa mbora tena. Mimi mwenyewe lazima nije hapa kwa village. Na kwa hivyo nie ngagenda na umava ranga okambu woreroyo. Nimukanga rivivia. Bas, vile tumepanga. Lakini mjue kaunti ya Embu ni kubwa, si ndio? Iko na 120 kume rangi baka Karura, kutoka Tana River huko Mwea baka huko pande nyingine baka huko Tharaka, si ndio? Na kaunti ikiwa namna hiyo, yule mtu atafikiria ati mimi ni kabila hii au kabila hii, huyo ni mtu wa kuturudisha nyuma. Ni murambiwa? Kwe vandu veinu wa kante na vatai Muembu. Kwe Muembu Mwea? Iko? Kwe Muembu Kretire? Na kwe Mumbere huko Manyata? Sini watu wako pamoja? Embu County iko na kabila zote za Kenya. Ukienda Embu Town utakuta Wahindi. Ndio? Na wanakura zangu. Mara ugire ni magekeria kura. Huko kuna hata Wajaluo. Wakamba wako wengi huku. Wakikuyu. Kila kabila. Na mwetikia ule ambuga katuendane mono. Mwito wangu tupendane sana. Wa mundu wese kira tuenda ni munonja reguru. Good, good. Wewe tuenda na baunivoka umo. That's the beginning point. Tukianza na kupendana, hapo ndiyo njia iko ile imepatiwa. Hata ime, ilianda adhime, nenga hii. Mukipendana, Mungu naye ako nanyi. Ukweli? Sema amen. Amen. Wewe tuenda na maudu maumonde nilegwa makifangwa. Iyo maneno yote tunaongea maendeleo. Inakuwa rahisi, mambo inaenda nywe. Nimulegwa? Inaenda chap chap. Nitaongea tu kidogo mambo ya maendeleo. Mimi nanemuishi. Mimi si kuingia siasa kutafuta mali. Niliingia siasa kwa sababu ya mbile mradi nilikuwa nimeanza ya kuona vile naweza kuwa nasaidia watu wangu. Nilianza huko Chicago, nikakuja nikiwa senator, na sasa wazee wa Nyangi, wazee wa Ngome, wazee wengine na watu wote wakakuja wakasema mambo ya county inataka kuangaliwa vyema. Toka niingie kuwa senator. Na mnajua senator hana CDF. Mkonji mtapata CDF. Senator hana CDF. Senator alishika mshahara wake peke yake. Ile mpango nilikuwa nayo kutoka zamani, toka nitoke shule, ya kusaidia watoto ambao ni werevu na wana wametoka poor families. Nilitoa mshahara yangu yote nikasema iende huko. Nipigie 100
106 106 million. Kwa huo kwema ndo tungevota kuweka, kuna mambo tunaweza kufanya hata bila pesa mingi na inasaidia wananchi. Wale watoto 712 ambao mimi nalipia fees, how do your future ya Embu County? Hao watoto ndio wakati utakuta lende kivuti ya yuko na mzee rafiki yangu, usiseme mimi nitakupa. Unaelewa? Mimi niko na Mungu, nitaishi miaka mingi. Na tutafanya kazi na kadhuri throughout our term. Ile pesa niliwahi kuleta nikiwa senator ni billion moja, mbili, tatu, imefika 23. 23 billion. Billionisho. Itikorwa isi ya mundu. Hata nikiwa governor, sio yangu. Iyo billion yenu. Nwato shio, kire utu kina orania. Billionisho hii. Tondo siyake roweka maendeleo. Inatakiwa kuwafanya mambo kama ni kahawa. Ukinunua kahawa saa hii, 100 grams ya Nescafe ni pesa ngapi? Moja ya kahawa ya Mwelia. Sasa kane mwerengora ni ya mundu rea wise kuruta wera, mundu rea unge shenjia, dunie ga shenjia, ni mundu rea unge vota kurolia, gora ni ya kilo ya Nescafe na kilo ya kawa karakarari mwani mwanaiji, hapa, Embu. Ukafanya, ukarabate, wakuleta pesa. Tondo deko na kire yenge giri ya, toaka factory, ya kudonde kaneskaveyo, na kawa kenyu. Nuamende kumatari kikenda toningu wane mukandura ni mukandura ni tamoni ya nangera mundu rio kandura. Asante sana, na kama utanichagua ningu wenda kuomba, nataka kuomba tu kura ingine moja. Gabi moja, na hiyo nataka kuombea Uhuru Muigai Kenyatta, kwa sababu bila yeye Kenya yetu itasambaratika. Wangapi watapatia Uhuru kura? Zote. Asante sana. Nebise ni na maundu menge tungia lelia ginyameria. Na tuyatirie maana. Ebu kila mtu ambaye anataka kuliza kura, nebise dirumbanaka wa mundu nietekeni yao kiauge anakene ya nengere siyake. Toru ni mwone engere siyako na ni mwao kiriri ya jara na angaini wona. Kakwisi iga koro iti garete. Bas, lakini hakuna fitina, kila mtu atembee na njia, akiuliza, akipata, sawa sawa. Akikosa, hiyo siyo mambo ya Lenny Kivuti. Lenny Kivuti, sara zangu, nituenda ni muno, na ni maendeleo, chap, chap. Ile manji itakuwa hapa zambana, ile itakuwa gochi dam, ile itakuwa kule chini pande ya Gachoka, na ingine kule bere north. Iyo ni manji, I am the one who drew. Nilichora hicho dam, nikiangalia, lazima iwe na manji ya miaka 100. Nikilika miaka 100 tutakuwa na wale watoto tunaongea, watakuwa hata wamezaa wengine, teknolojia itakuwa imepita. Na hiyo ni very big program supported and initiated by national government. Ndiyo sababu ukisikia nauliza kura ya Uhuru, ujue kuna maana. Kwa sababu bila Uhuru, hiyo mambo yote, hiyo mpango yote, inaweza kuja jamaa mwingine kutoka mahali sitaki kuongea, akuja aseme potrea mpa bali. Ni mwanyita? Kwa hivyo tu support Uhuru. Sidiyo? Ya mwisho. Mbuga ya mwisho kana nyongere? Nyongeze? Nyongeze?
sasa. No hizo no anginyanga tiga ni akaro yo tondo agroa gauka kila number 1. Kwa sababu tukiketi pamoja kila brain hapa, kila akili ambayo iko hapa ina sera ambazo zinaweza fanya hii dunia yetu ya Embu County iende bere zaidi. Na vendelea garitaya, ningenda garitaya ngira kwa asante for doing a good job. Ningenda tena sio maendeleo ya kungojea miaka 10, tunataka maendeleo chap. Kama ni program tunafanya, kama ni barabara, kama ni hospitali, kama ni nini, sio kungojea miaka 2. Lazima tunafanya chap.